mujibu wa ibara ya 91 ibara ndogo moja ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ambapo inampa mamlaka ya kulihutubia bunge jipya katika mkutano wake wa kwanza na kulifungua rasmi. Kwanza kabisa kwa niaba yenu ningependa kuchukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuchaguliwa na wananchi wa Tanzania kwa kura nyingi sana kuonyesha imani yao kwake. Mheshimiwa Bunge, Bunge la Tanzania ni wabunge pamoja na rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ni sehemu kamili ya bunge hili. Kwa hiyo bunge hili sisi tuna imani na Mheshimiwa Rais na kwamba sisi tutafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa dhati kwa sababu moja kabisa ni katika bunge hili hili miaka mitano iliyopita alitamka kwamba atajitahidi kwa kila hali inavyowezekana ili Zanzibar kuwepo na umoja, amani na maendeleo. Mheshimiwa Bunge, mtakubaliana nami kwamba agizo hilo limetekelezwa, ahadi hiyo imetekelezwa. Leo mnamkuta rais wa Zanzibar na makamu wawili. Hii ni dalili moja kwa moja kwamba Mheshimiwa Rais amefanikiwa katika kuleta umoja, maelewano, mshikamano katika serikali ya mapinduzi. Tunampongeza pia Mheshimiwa Rais kwa sababu ni Mheshimiwa Rais ambaye katika bunge la tisa bunge letu lilifanikiwa kufanya mambo mengi sana na ikawa na umoja na uhuru wa kuweza kujadili mambo yake kutokana na yeye mwenyewe kuliwezesha bunge kufanya kazi yake ya usimamizi katika serikali yake. La mwisho, tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu katika kipindi chake cha awamu ya kwanza aliweza kutoa maendeleo kwa nchi nzima bila kujali itikadi, bila kujali dini, bila kujali maeneo. Kila sehemu tumepata maendeleo yanayolingana. Ni kwa sababu hiyo basi, kwa niaba yenu naomba nimkaribishe Mheshimiwa Rais alihutubie na kulifungua rasmi bunge hili la kumi kama inavyohitajika kwa mujibu wa katiba. Mheshimiwa Rais, karibu ufungue bunge hili. Niruhusuni nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kikwete kusimama tu ili aweze kuhutubia bunge hili la kumi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ilivyo ada, niruhusuni nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kushiriki na kushuhudia uzinduzi wa bunge la kumi la Jamhuri ya Muungano tangu liundwe.